Naam, mtazamaji, karibu tena. Nizidi kukutaarifu hivi sasa tunaangazia taarifa ambazo zimechipuka kutoka sehemu mbalimbali. Uzidi kumakinika kwa kuwa wanahabari wetu wako ngangari kabisa kuweza kuchambua, kukusanya na vile vile kukutaarifu taarifa hizo ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Hivi sasa acha nikupe vidokezo. Mgomo wa madaktari waendelea nchini huku viongozi wa matabaka mbalimbali wakiwaomba kurudi kazini. Haya yakijiri, wauguzi pia wakitishia kuanza mgomo wao. Watu 4 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jijini Nairobi. Waliofariki ni pamoja na afisa wa polisi ambaye alikuwa akiokoa familia zilizoathirika na kubomoka kwa ukuta eneo la Kamkunji. Na baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja sasa wanaishinikiza serikali kutekeleza kwa haraka mapendekezo ya kamati ya kitaifa ya maridhiano NADCO, la sivyo maandamano yarejee. Mtazamaji, sasa karibu chini ya dakika 30 ni kutaarifu na kwetu ananiita Joashon Sare. Baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa wanataka utekelezwaji wa haraka wa mapendekezo ya kamati ya kitaifa ya maridhiano NADCO ili wasije wakarejea mitaani kwa maandamano. Wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo, uongozi wa Azimio ulilalamika kwamba wamebaini kuwa serikali ya Kenya Kwanza imesita kutekeleza ripoti hiyo, huku wakidai mapendekezo ya ripoti hiyo yatekelezwe haraka iwezekanavyo, la sivyo muungano huo utalazimika kurejea barabarani kwa maandamano. Gavana huyo pia alibaini kuwa wataendelea kumuunga mkono kiongozi wa Azimio Raila Odinga kama kiongozi wa chama cha ODM, manake hakuna nafasi ambayo imetangazwa ya kumrithi Odinga. We demand that the resolutions of NADCO, because we have noticed that there is hesitation on the part of UDA from making sure that NADCO is implemented and the legislation is passed. We are telling our political friends on the other side that they must implement NADCO within the timelines that was agreed in the committee. Otherwise, we'll go back to where we were. And you know where we were? I think these are the 5 resolutions. We continue to support Raila Amolo Odinga as our party leader. And because no vacancy has been announced in the seat of the party leader, Raila Amolo Odinga continues to be the party leader of ODM. Mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo inahusiana na uongozi wa chama cha ODM. Viongozi wa chama cha ODM kutoka Pwani na Kaskazini Mashariki wameunga mkono azma ya aliyekuwa gavana wa Mombasa na naibu kiongozi wa chama cha ODM Hassan Joho kuwania wadhifa wa kiongozi wa chama hicho iwapo kinara wa ODM Raila Odinga atachaguliwa kama mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Viongozi hao wakiwemo mbunge wa Eala Hassan Omar, seneta wa Narok Ledama Olekina, magavana wa bunge na wabunge kutoka eneo hilo wanasema Joho amemuunga mkono Raila kwa muda mrefu na sasa anatosha kuwania hata uraisi wa nchi. Tuwe wepesi wa kusameheana when we wrong each other, tubebane na tushirikiane kwa karibu, sivyo? Tumekubaliana mambo ni matatu: tushirikiane, tuwe wepesi wa kubebana na kusameheana, na tujenge nini? Umoja wetu. We are major stakeholders katika hiki chama, na mimi mpaka sasa sijaona kiongozi yote mwingine anaweza kuleta watu kwa pamoja kama ndugu yetu Hassan. Sisi tukiwa watu Northeastern who have been with ODM for long,
Huko in Wajir, we pride that we've been with Jaramogi since siku za KPU. We made it very clear we want him to take over the leadership of ODM. Mimi mahali mutapita ndio mimi nitapita. Unaona? And you know the thing about me, mimi nikimaliza nimemaliza. Mimi hakuna vitu vingi. Ndugu yangu Joho ananijua. Kwa sababu mimi husema the strongest power that a man can have is his word. Vile ambavyo ndugu yetu Hassan ameanza, tutembee pamoja, tuzungumze na wenzetu katika kuwafanya hata wao pia vile vile wajue ya kwamba ikiwa tunaweza kushikana, tutaweza kubadilisha ile ndoto ya Wakenya ya kwamba hii Kenya ni ya watu fulani peke yake. Kuna wale watu wanaangalia Joho wanasema Joho hawezi. Lakini mimi vile ambavyo kwamba ninamjua huyu bwana, yale matembezi nimetembea naye, this is a product to sell anywhere. Na mimi nimemwambia paka watu ndani ya UDA kwa hii issue sisi will stand as coast. Na nyinyi mkiona pia kuna jambo kwetu stand as coast. Na hakuna kubaguana, tuende pamoja kwa kama watu wamoja. Na nakutakia kheri. Mtazamaji, ndo siasa za chama cha ODM. Tuangazie taarifa nyingine. Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Kakamega na Vihiga, Joseph Obanyi, ameitaka serikali kupitia Wizara ya Afya kufanya kikao na viongozi wa madaktari nchini na kusitisha mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 12 nchini. Akizungumza katika ibada ya Jumapili ya maadhimisho ya Jumapili ya Mitende, Kasisi Obanyi alibaini kuwa Wakenya wengi wanapitia ugumu wa kupata matibabu huku baadhi wakifariki dunia, akisema kuna haja ya swala hilo kutatuliwa haraka iwezekanavyo. Obanyi amesema kuwa ni wajibu wa serikali kikatiba kuwalinda Wakenya kwa kuhakikishia afya bora na sharti swala hilo kuzingatiwa. Nimesikia mgomo umefika siku ya 11 na mtu anajiuliza wagonjwa wako nje. Siku 11 madaktari hawapo, wahudumu wa afya hawapo, kwa sababu ya kuvuta ni kuvute baina yao na serikali. Ni nani anateseka? Wanasema fahali wawili wanapopigana nyasi dunia nyasi ina nani? Ni sisi, na hasa wagonjwa au wanyonge ambao wanahitaji huduma. Pengine imekuwa ni vizuri siku ya leo na wiki ambayo tunaanza tutafakari, je, ni njia gani tunaweza kukuza kusudi Kristo asiendelee kuteseka katika watu wale ambao ni wagonjwa, katika wale wakati walio katika hali ya vita, wale ambao hawana hata mali ya kuweza kujimudu. Mtazamaji, tuangazie masuala ya usafi wa mazingira. Wamiliki wa ardhi katika eneo la Red Hill, wazalishaji na watengenezaji walio karibu na mito ama mto Ruaka pamoja na wanachama wa Limuru Highlands Trust wameungana ili kulinda mto Ruaka ili kuhakikisha miti ya mianzi inakuwa kando ya mto huo. Miti hiyo ina umuhimu sana kwa kuwa inatumika kusafisha eneo hilo na kupunguza mmonyoko wa udongo. Utawala wa eneo hilo umeagiza kwamba mtu yeyote aliyepanda miti ya mikaratusi kuing'oa mara moja katika eneo hilo. I want to give an ultimatum of 1 month so that those people that have planted trees, and especially the blue gums along the water catchment areas, they should have done away with the trees, cut them down so that they plant the right tree. The right trees like the bamboo that we are planting today. They are causing a lot of erosion. So a lot of soil is coming to the river. So we are having challenges again to desilt. There are people who are farming with the same river. To desilt the river is another very expensive affair. If the greenhouse know how to channel their water to their water pans, not the river, it can be of really help. We are going around with NEMA. We feel that upstream people are using a lot of chemicals in the farms and everything, and those chemicals then they pollute the river.
Very many of us, all of us are using water for different purposes, and therefore the protection, preservation, and protection of water sources and water resources is our number one priority. Na mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo ni ya kuhuzunisha. Watu 4 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jijini Nairobi. Waliofariki ni pamoja na afisa wa polisi ambaye alikuwa akiokoa familia zilizoathirika na kubomoka kwa ukuta eneo la Kamkunji. Sasa hivi mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Lennox Sengere akiwa katika eneo la Kamkunji ambako shughuli ya kutafuta na kupata mwili wa afisa Daudi Chesire aliyefariki maji zinaendelea. Hebu tujue yanayojiri. Lennox, usukani kwako. Naam, Onsare, tuko katika eneo la County Bus ambapo tunaarifiwa kuwa afisa wa polisi kwa jina David Chesire alisombwa na maji katika eneo hili. Kwa majira ya saa 4 za usiku kunakisiwa kuwa alikuwa anajaribu kusaidia wale ambao walikuwa wamekwama katika hili duka, lakini kwa bahati mbaya alisombwa na maji. Kwa sasa shughuli ya upoaji unaendelea, lakini hadi kufikia sasa wapoaji hawajaweza kupata mwili wa David Chesire. Hapa tuko na wananchi wengi ambao pia ni subira tu wanasubiri iwapo mwili wa David Chesire itapatikana katika eneo hili. Tuko na wananchi wengi, tuko na mbunge wa eneo hili na pia tuko na mwenyekiti wa eneo hili. Tunakisiwa kuwa kwa kifupi tu Onsare kuwa alikuwa ashatoa ama ashasaidia wale ambao walikuwa wamekwama kwa hizi maduka. Walikuwa takriban watu 5 hivi, watoto 2 na wanawake 3 hivi ambao walikuwa wamekwama katika eneo hili, lakini alikuwa amerudi afisa huyu ili kufunga milango za maduka hizi, lakini kwa bahati mbaya tunaarifiwa aliweza kusombwa na maji. Hadi kufikia sasa shughuli ya upoaji inaendelea, lakini bado mwili wake haujapatikana hadi kufikia sasa. Labda tupate tu maoni kwa wananchi, hali kadhalika yule mwenyekiti wa eneo hili atueleze tu kile kilichojiri. Labda mzee, utaweza kusonga hivi utuambie kuliendeleaje, jina lako kamili na shughuli hii inaendeleaje? Mimi naitwa James Murioki, ndiye mwenyekiti wa hii soko yetu project ya Country Bus, na jana saa 4 hivi na nusu ndio hii mkasa ilitupata. Kukawa na kubomoka kwa siwa ama hii maji ambayo imeteremsha nini hapa. So ndio tukapiga simu polisi wakakuja kutuokoa, na waliweza kuokoa mama na mtoto. Alafu baadaye ule askari ambaye alikuwa anaokoa alikuwa amewacha mlango. Sasa kurudi kufunga mlango ndio hiyo Katereza akaanguka ndani, na mpaka saa hii ndio tunajaribu kusaidiwa na wale vijana ambao ni divers wa area hii ambao ni loko, na hatujapata mwili. Tumeteremka mpaka huko chini karibu na majengo, hatujapata mwili, na bado tunangojea serikali ilete wale wa disasters nini wa kutoa mili divers wa serikali. Na kwa sasa labda Onsare nipate maoni kwa ule ambaye alikuwa amezama kule, atueleze tu shughuli kukoaje mtu wako. Pale ndani ile Niangalia sauti. Pale ndani kenye iko kuna shimo moja iko pale ndani na imeingia hivi ndani. Unaona? Iko straight. Sasa tuwezi jua imefika hadi wapi. Sasa ndio tunataka kama tractor inaweza kuja itusaidie, alafu tupewe ile mashini ya kupump maji, tupunguze hii maji ndio tujue ni nini huko chini. Sawa? Labda mmekutana na changamoto yoyote kule ndani? Changamoto yote yenye tumepatana nayo hakuna, isipokuwa tu ni hizo mamawe zenye zimeingia hapo ndani. Sasa ndio tunataka hiyo mashini ikikuja, hiyo maji punguzwe, tukishapunguzwe hiyo maji tuingie sasa tuangalie ndani venye kuko sasa kama tunaweza pata hiyo mwili. Juu pia fridge pia imeenda.
hatujui kama pia iko huko chini, unaona. Sasa alafu unajua binadamu akianguka ndani ya maji haezi nini juu anafu float chini, unanipata. Sasa maybe labda aliingia na huko ndani na akakuamia hapo chini. Sasa ndio tunaomba hiyo tractor ikuje itutolee hizi mawe, then hiyo maji punguzwe. Ikishapunguzwa turudi tena huko ndani tuendelee na kazi yetu. Pole. Onsare, pia tuko na mbunge wa eneo hili la Starehe, labda ataweza kutupea maoni yake. Shughuli inaendelea aje mheshimiwa hadi kufikia sasa? Shughuli inaendelea vizuri. Kwanza tuseme tunahuzunika kwa sababu ya kifo cha ofisa. Alikuwa anasaidia wananchi, but ukuta ukaporomoka na akasombwa na maji. Shughuli imekuwa vizuri ikiendelea kutoka asubuhi, but we are disappointed by serikali. Wajatuma any professional divers wakuja tusaidie kwa hii. Tumejaribu kuongea na county, wanasema wanajipanga, wanakuja, hawajakuja. So we are disappointed as a community kuangalia venye serikali inaregea na huyu ni afisa wa polisi. Sasa hata tunashangaa ingekuwa ni mwananchi wa kawaida ingekuaje. So bado tunasubiri support yao. Tumeongea na watu wa Red Cross wamesema wanatumana. Tumeongea na governor akasema anatumana. Bado tunasubiri. Kwa sasa wale vijana wenye wako pale ndani ndio wanafanya shughuli ya kuangalia kama wanaweza bahatika kupata mwili. Kuna vijana wetu wa hii area wamejitolea. Tunawashukuru sana kwa kujitolea pia kuja kusaidia kwa hii shughuli. Lakini tuna hope tu atapatikana. Lakini tunataka kuiomba serikali tafadhali wajitume na wakuwe serious about the issue. Watume professional divers wakuje tutafute huyu askari na kwa heshima yake, kwa sababu ni mtu alikuwa anatumikia wananchi. Tumpe heshima yake. Naam. Jinsi ambavyo umesikia mbunge wa eneo hili akinena, hadi kufikia sasa ni tu wale wakazi kutoka eneo hili ambao wanasaidia kuopolewa mwili wa afisa huyo. Hadi kufikia sasa pia tunajulishwa kuwa polisi hawajawahi kutuma wale maafisa ambao wanafaa kushughulika na janga kama hili. Ni subira tu. Tumekita kambi hapa Joash tukisubiri kuwa afisa huyo labda atapatikana saa yoyote kuanzia sasa hivi. Kwako Joash. Nama shukran sana Lennox Sengere ukitutaarifu kuhusiana na matukio mbalimbali katika eneo hilo la Kamukunji kuhusiana na afisa wa polisi ambaye anafahamika kama David Chesire ambaye anakisiwa kuangamia katika eneo hilo. Tutakuwa tunasubiri wale ambao ni maafisa kwa shughuli za dharura kuweza kuangazia swala hilo, na tutazidi kufuatilizia taarifa hiyo tukujuza katika taarifa zetu zijazo. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba shule humu nchini zimehimizwa kuwafunza wanafunzi ujuzi wa masuala ya uongozi na utawala. Akizungumza wakati wa uchaguzi wa viongozi wa darasa katika shule ya Shiners Premier katika kaunti ya Nakuru, naibu afisa msimamizi wa Nakuru Mashariki wa tume ya IEBC Stephanie Pelo alisema hii ni njia mojawapo ambayo shule zitaweza kuandaa wanafunzi kushiriki katika michakato ya kidemokrasia kwa kuwapa mafunzo ya uongozi ndani ya shule. Maoni yake yaliungwa mkono na Janet Maweu, mwalimu mkuu wa Shiners Premier Academy, ambaye alisema watoto ni tumaini la kizazi kijacho, na iwapo hawataongozwa ipasavyo katika kushughulikia masuala ya uongozi na majukumu, basi mustakabali wa taifa utapotea. Being young voters, it needs a lot of voter education, of which we have impacted on them. While we were briefing them, some do know what IEBC means and some do not. So that means there is the urge to be able to know what is going on with the IEBC or with the elections in Kenya. And we are bringing in the peoples to vote because it's very important in our society. One, we are teaching them the importance of democracy. We also nurture their talents, especially the leadership skills in learners. We normally do the theory part of it, especially in class. That is where they are learning the CBC in social studies, the leadership skills. We also have a club in our school called The Leader in Me. This one is to nurture learners or to nurture the young ones to become responsible leaders in the future, because everyone is a leader.
That's why we want to nurture all these talents all through. And this is one way of instilling leadership skills among the learners, and also integrity and responsibility. We are preparing these learners as soon coming leaders who are going to be responsible citizens and who are enlightened in leadership, knowing what is expected of them when they grow up. Kwingineko, waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza kwamba mpango wa kuhamisha jela la Kisii umeanza na kwamba uko katika hatua za mwisho. Hii ni baada ya serikali kuu kusema kwamba ardhi ya umma katika wadi ya Ibeno, Kisii ya kati inapaswa kutumika kwa minajili ya kazi hiyo. Akizungumza katika jela hiyo mjini Kisii, Kindiki alisema kwamba ujenzi utaanza hivi karibuni ili mji wa Kisii uweze kupanuliwa. Licha ya hayo, Kindiki alisisitiza kwamba wahalifu wanaoibua mvutano wa kisiasa eneo hilo watakabiliwa na kutiwa mbaroni. The county government work together with us to make sure that there is alternative land for the prison facilities. I am glad to note that the process of identifying the different alternative location for this prison is almost complete. We have 2 sites, but more or less we are agreed on one, which will not be too far from here, around 20 kilometers or less. At that time, and I repeat now, nobody, and I repeat, nobody is above the law. Number 2, as security managers, we are not interested with the political persuasion of the offenders. If you break the law, it doesn't matter your political persuasion, we will arrest you. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge la Wundanyi limetoa takriban shilingi milioni 50 kwa ufadhili wa elimu kwa wanafunzi wote wanaotoka eneo bunge hilo. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, kwa mwaliko wa mbunge wa eneo hilo Danson Mwashako, alihudhuria hafla ya uzinduzi wa ufadhili huo na kuzindua ratiba ya utendakazi wa mula huo. Julius Mariki Mwakivo na taarifa hiyo. Ni afueni kwa wanafunzi wanaosoma katika shule za eneo bunge la Wundanyi baada ya eneo bunge hilo kupitia ofisi ya NGCDF pamoja na mbunge wa eneo hilo Danson Mwashako kuzindua rasmi cheki ama fedha za ufadhili wa wanafunzi hao takriban milioni 50, ambapo ni hafla ilikuwa imezinduliwa eneo la Wundanyi, ambapo mgeni wa heshima alikuwa ni mbunge wa Kiharu ambaye anajulikana kama Ndindi Nyoro, ambaye vile vile ndiye mwenyekiti katika kamati ya bajeti kwenye bunge la kitaifa. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zao kuhusiana na mpango huu. Makofi kwa NGCDF. Makofi kwa mheshimiwa wetu kwa ule uongozi anapatia NGCDF Wundanyi. Mheshimiwa, letu kama bodi ni kukuhakikishia ya kwamba we are behind you and we will support you. Na ile kazi ambayo leo amekuja ile kazi ambayo imetuleta hapa ni kuonyesha ile kazi ambayo amefanya mwaka mmoja, na pia kujicommit kwenu kwa ile kazi ambayo atafanya hiyo miaka ambayo inakuja paka 2027. Na ukipanga mipango, upange mipango si ya wiki moja ama mwezi, upanga mipango ya muda mrefu. Na kila siku wanasema hapa, huwa naambia watu wangu, hata kama sisi watu wazima maisha yetu hayatabadilika, wacha tuweke sera na mipango ili maisha ya watoto wetu yafanye nini? Badilike. Ndio manake nimesema hili tangu munichague mpaka leo naendelea kusema. Na vile ameeleza na nimeona ako sawa Mwashako. Jambo la pili, amekuja maneno ya basari, kushikilia elimu ya watoto wa Wundanyi. Na pia mimi amekuwa akinieleza tangu achukue usukani, watoto wengi wanafunzi wa hii constituency they are now transitioning at a higher number na wanaenda mpaka universities, na hiyo ni baraka na maendeleo ya kesho ya constituency. Ya tatu, ametoa taarifa pia
ya kwenye tunaenda. Ameeleza kwenye tumetoka, akafanya kile anafanya saa hii ya basari, na pia akatoa ya ile ya kwenye tunaenda ambayo ni strategic plan. Kwa sababu wazungu ama kimombo wanasema not planning is planning to fail. Yeye ameona kwa uongozi bora unaweka maneno taratibu ya kesho na kesho kutwa. Na kwa hivyo Mheshimiwa Mwashako, kwa hiyo strategic plan tutasikana kama madugu, na kwa sababu tunataka ufaulu kwa yote ile. Ni kauli ambazo pia bila shaka zinaungwa mkono na wakazi eneo hili, wakisema ni wakati wa kufanya maendeleo ambapo yataweza kuwasaidia jamii kwa jumla. Nikiripotia TV47 kutoka eneo bunge la Wundanyi, mimi ni Julius Mariki Mwakivo. Na mtazamaji, sasa tucheze viwanjani. Keringet FC ndio washindi wa dimba la Shalin Ruto na Kevin Kachapin baada ya kuwachabanga Kamoro FC bao 1-0 katika mechi iliyogaragazwa katika uwanja wa Makutano, kaunti ya Pokot Magharibi. Dimba hilo liliandaliwa na bintiye Rais William Ruto ambaye ni Shalin Ruto na wakili Kevin Kachapin kama njia mojawapo ya kupiga vita utumiaji wa dawa za kulevya na mimba za utotoni, na dimba hilo lilivutia vijana wengi kutoka eneo hilo. Mashauri yangu kwa vijana, tusikufe moyo. Tusikufe moyo in such a way that tunaweza train tukitarajia kitu mzuri ikuje haraka. We have to persevere. Tuendelee na hiyo training na at long last itatusaidia pia ni physical fitness. Itatusaidia sana. Secondly, hii training actually inasaidia sana kwa mambo ya ya madawa ya kulevya. The more tuna train, tunajiondoa kwa hiyo njia ya kutumia madawa kulevya na afya yetu inakuwa mzuri. Pombe haitakusaidia kuacha stress. Pombe asubuhi ukiamka uko na hangover na ile mawazo ya jana yenye ulikunywa kuisahau. So ili tuache hii pombe, tufikirie other ways ya kupunguza hiyo mawazo, na part of the ways ni kama mchezo venye unaona leo tuko hapa hivi. Mechi ya finali baina ya teams mbili zetu za hapa. Hiyo ni timu ya Keringet United dhidi ya timu ya Kamoro ambao wanajiita the Golden Eagles. Na mechi imekwenda sambamba kabisa, kila mtu amefurahia, vijana wote, wazee na hata kila mtu ambaye amekuja siku ya leo. Lakini kielelezo kubwa ni kwamba kuweza kuhimiza vijana wetu wakae mbali na mihadarati, pombe, kwa sababu hizo ni vitu ambao ukiangalia katika kaunti yetu inapanda sana wakati huu. Na naona Shalin Ruto ambaye amekuja siku ya leo amekuja kustamp ile point ya kusema kwamba stay safe na keep off from drug abuse. Kati ya zile vitu amekuja kuguzia siku ya leo. So tumefurahia, mechi ndio imekamilika. Tuangazie taarifa nyingine. Wachezaji 6 wa gofu wamenyakua nafasi yao kwenye fainali ya gofu ya msururo wa gofu wa NCBA baada ya ushindi wao kwenye mashindano ya divishoni ya kwanza na ya pili. John Mburu wa klabu ya Nakuru aliongoza katika kitengo cha wanaume kwa alama 37, huku Emma Pennington akiongoza kitengo cha kinadada kwa alama 33. Baadhi ya waliofuzu ni Joseph Munene, Esther Karuga, Esther Thuku na Tyrus Mwinthiga. Mashindano yanayofuata yataelekea Eldoret Sports Club na yameratibiwa tarehe 6 mwezi ujao. To have NCBA with us. We want to welcome each and every golfer. We are also very particularly delighted to have the group CEO of NCBA joining us today. And I think it's the first time he's playing a full 18 hole. Last year he managed to play a 9 hole. So as Nakuru leadership, we are quite excited and we are very happy to have this partnership.
Mtazamaji, dakika 29 zimekatika baada ya kutimu saa 7 juu ya alama. Nimekuwa nawe kwa lisali 2:30 kukutaarifu taarifa, vile vile kuangazia masuala ya afya. Shukran sana kwa kuwa mtazamaji mwema. Tufanye kweli Jumatatu ijayo katika masuala ya afya ambapo tunaangazia darubini ya afya. Shukran kwa kikosi chote kufanikisha kipindi hiki. Taarifa zaidi unazipata mwendo wa saa 10, saa 1 na vile vile saa 3 kwa kina. Wanakwetu wananiita Joashon Sare na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.